na akiwa pia korokoroni aliweza kufafanua ndoto zilizoota, na mmoja wale aliyowaambia kwamba utarudishwa tena kwenye cheo chako wakiwa pale korokoroni akamsahau. Yusufu alikuwa na haki ya kukasirika kwamba huyu amenisahau na amerudishiwa kazi yake. Lakini hakukasirika. Aliamua kuwa katika mapenzi ya Mungu. Je, umeumizwa moyo wako? Je, umetendewa mabaya? Ni nini utakalolifanya ili kupona na kuponya moyo wako? Msamaha sio kwa yule mtu mwingine aliyekukosea. Msamaha zaidi ni kwako wewe uliyekosewa. Msamaha unakuhitaji wewe uachilie ili uweze kupona. Unapokataa kusamehe ni kama kuchukua sumu unakunywa, unasema yule aliyekukosea afe. Nani atakufa? Wewe mwenyewe. Msamaha unaitisha hali ya kujiachilia. Lakini haimaanishi kwamba kusamehe ni kusahau. Mara nyingi tunasema forgive and forget. Si rahisi kusahau. Yusufu alikumbuka vizuri jinsi ndugu zake walivyomkosea, na akawaambia ya kwamba mlifanya hivyo kwa uovu, lakini Mungu alikusudia mema kupitia hilo. Unaposamehe unaachilia. Unapoachilia moyo wako unapata kuponywa. Moyo wako unapoponywa, hata ukikumbuka hausikii uchungu wala kiwewe katika moyo wako, maana umekwisha achilia. Bwana Yesu asifiwe. Natumai naongea na mtu hapa siku ya leo. Inawezekana wewe ni kijana tu, lakini umepitia machungu mengi. Inawezekana wewe ni mzee kabisa, lakini machungu mengi umeyapitia na umeyabeba katika moyo wako. Leo ndiyo siku ya kuachilia. Maana tunapoachilia tunapata uponyaji. Kuna mambo matano ambayo yanafanyika katika hiyo process ya msamaha. Jambo la kwanza ni kwamba lazima ukubali kwamba ulivunjwa moyo ama uliumizwa. Na hili tunaliona wakati Yusufu anaongea na ndugu zake, anapowaambia ya kwamba mlitarajia kunitendea mabaya, lakini Mungu alitarajia kutenda mazuri kupitia hili. Alikubali kwamba alikosea. Je, kuna mtu amekosea? Kubali umekosea. Hiyo ndio step ya kwanza ya kuanza kupeana msamaha. Kumsamehe mtu haimaanishi kwamba unasahau ama unayafanya yale aliyofanya maovu kwako kuwa mazuri. Hapana, bado yatasalia kuwa maovu. Lakini unakubali kwamba yalitendeka, na ndiposa
msamaha unahitajika kupeana. Msamaha zaidi ni juu ya uhuru. Na uhuru huu ni zaidi kwako wewe uliyekosea. Msamaha unakupa uhuru kutokana na chuki. Msamaha unakupa uhuru kutokana na dhulma. Msamaha unakupa uhuru kutoka kwa dharau. Na msamaha unakupa uhuru kutoka kwa magonjwa ambayo yanaletwa na hasira na chuki. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kuachilia haki yako ya kuadhibu. Ili uweze kusamehe waliokukosea, lazima uachilie haki yako ya kuadhibu. Yusufu alikuwa na haki ya kuadhibu ndugu zake. Alikuwa na haki ya kuwahukumu. Alikuwa na haki ya kulipiza kisasi. Lakini aliachilia haki hiyo, maana alijua vengeance belongs to God.